Mambo vipi kama kawaida? Kuna jamaa hapa au mkokoteni? Kuna jamaa mkokoteni hapa. Nataka kuangalia watu wa mkokoteni kama wanakuanga na roho ya utamaa hapana. So tuko Kangemi. Place inaitwa Waruku. Cameraman ajifiche. Tunaisha tuone kama tutapenya. Tukatu my team. Ah, Ras mambo? Kwa sana. Kwa fit bana? Bana. Inaendeleaje bro? Kwa fit man. Bana, mimi naitwa Dan. Na unajua bro ni vizuri mtu kujieleza bana. Bana wewe ni kama Morika mimi. Wewe ni kama Boyka mimi bro. Yes. Kianga na watu unaponiona nimevaa vile nimevaa hivi. Yes. Hey, ndugu yangu mashida. Sisi kama tunasonga hii gari inakuja hivi. Nakwambia bro shida na kuambia bana acha tusonge. Nataka niongee na hapa kidogo hapo. Songa tu hapo iko sawa. Bro unajua Nairobi bana. Sieti sijasoma. Yaani nimeenda shule lakini ndugu yangu yani hali ya masomo yani kazi bana. Nimekuwa nikifanyia mtu mjenga kidogo. Pesa ni paper. Kuna shida ndugu yangu. Yaani naomba tu kweli. Kama unaweza kuwaka hapa na shilingi 10 tu nisaidie kibro. Nenda tu nikula hata kama ni ndizi hapo mbele. Yaani mashida yani nimepitia magumu ndugu yangu. Nimepitia magumu. Yaani wakati mwingine anasema tu sasa sijini fanya aje. Mimi hata mimi nimekuja hika Nairobi bana jo. Unaona hadi nimeomba mkopo. Bebe at least niuze hizi kumi. Ndio niwahi kitu. Hata nilikuwa nataka nichukue githeri hapo. Niko mimi za kupatia tu alafu siku ni nitaruka. Oh, unaweza kuwa na tena baba hapo eh? Utakuwa umenisaidia bro. Nakwambia ni maisha yamekuwa ngumu bro. Nimejaribu sana sijapata kitu. Hata mimi naangaika kwa bana hata. Lakini juu acha nikuokoe. Indo niko nayo. Nione kama nitauzia huyu mama mandazi hizi kuni. Haki utakuwa umenisaidia bro. Mimi nime asante ndugu yangu. Hii ndio umekuwa na mbele na nyuma tu hii. Lakini juu najua mama mandazi hizi kataa hizi kuni. Naenda kumuuzia hizi. Okay. Sara, sio tuonane, acha mimi angalau nitafuta kandizi hapa nikule. Ya uradi. Tutaonana bro. Safi. Kimoja, sawa? Kabisa. Jamaa amepata tembo, sasa tuna bless. Ras, hebu kidogo, simama hapa kiasi nikushow kitu. Acha tu nikwambie ukweli. Mimi nimekuwa nikikuenjoy bro. Nione wewe ukikuta. Nione mtu akija hapa akiwa na problem unaweza msaidia ama hapana. Sasa wewe umepita mtihani wangu. In fact cameraman wangu ndio huyu. Tulikuwa alikuwa amejificha. Sasa nilikuwa nimevaa hiyo matambara. Nilikuwa nimevaa hiyo matambara ndio nione kama utanifukuza ama utanikaribisha. Na kwa sababu yeye bro unaitwaje by? Umenibamba. Naitwa Kalonji. Oh Kalonji. Okay. Guys imagine Kalonji anafanya hii kazi ya kuuzauza whatever. Imagine anako na utu. He has that sense of humanity. Ndio mimi niwaambia watu ya kwamba wale watu ambao wanaonekana hawana wanakuanga na roho ya kusaidia sana. Roho. Yaani jamani nimekuwa nikiongea naye nikiwa na uoga nikidhana labda atanipiga mangumi. Lakini jamaa amenikaribisha. Amenipokea. Watu wangu wa Nairobi, Kangemi. Kangemi Waruku. Watu kumbe mko na roho fiti sana, mko na roho. Tunaona I want to be a blessing to this man. Kwa sababu amenifunza kitu moja kwamba hata kama unakaa hauna, still you can be a blessing. Na ndio maana nimewaambia watu ya kwamba you don't give because you have. You give because you understand how it feels by having nothing. Bro, mbona umekubali kunisaidia tena baba na mimi unifahamu? Yaani ukasema tu jamaa ukanihurumia baada nilikuwa naongea hadi unataka kulia bro. Unasema ki bro nimepitia mashida sije nini. Sasa hii ndio kazi unafanyanga. Like unaokotea takataka hizi ni kuni. Una alafu unauzia watu kwa hoteli ama unafanyanga aje? Nauzianga mama mandazi. Oh hao mama wanapika mandazi hawa. Yeah. Bro juu umepita mtihani wangu. This is what I'm going to do. 1000. Wagwan. Na kuongeza another 1000. Thank you. Respect bana. Alafu na kuongeza another 1000. Wow.
Hiyo ni 3,000. Thank you. Alafu na kuongeza another 1,000. Okay. So that's 4,000. Yes, sir. Unaenda kulipa keja. Oh, amazing, amazing. Huko umelipa, huko umelipa keja bado? Keja unalipa? Raz. Kalonji. Yes, sir. Ndio jina yako kwako? Imagine sasa God anakuja ngewe. God akuja na mabawa, anakuja kama mwanadamu. Unaelewa? Uradi job bana, respect bana. Yale ulikuwa umejua kwamba utapatana na miujiza yako hivi kweli? Imekuwa ni surprise, eh? Yani imagine jamaa amevaa hivi kumba anataka kwa blessing. Kwa imagine kama ungenifukuza, imagine hivyo ndio bro. Blessing zako zingeenda hivyo bro. Lakini njoo umekubali uko na hiyo roho ya utu. That's why pia nimekuwa hiyo hiyo. Respect bana. Ndio. Ubarikiwe sana. Pia nawe bana jo. Naendelea kutia bidii. Itajipa siku moja. Nimesikia fiti yani kwa roho yani. Wacha tupige photo kwa photo. Umebambika? Wacha tupige kwa photo. Tutapiga photo. So guys, Kalonji unaona vile amebambika, amenipea 10 bob. Imagine hiyo 10 bob tu imefanya amepata 4,000. Najua tu pia mwenye unaochi video. Najua siku moja ukikutana mtu kwa barabara ama kwa situation yote ile unafaa usaidia mtu, wewe saidia juu God ndiye atakubless. Ndio maana Bible inasema mkono ambao unatoa ndio unabarikiwa. Jamani nipatia 10 bob, nimempatia, tuna record kiasi bro. Amenipatia 10 bob, tumempatia. Oh, unataka kuonekana? Oh, sawa. Pole siko nimekuelewa. Bado nataka nione. Watu wangu wa Kangemi. So watu wangu wa Kangemi, God bless you so much kwa kunikaribisha huku. Tunazunguka zunguka hapa kuangalia tu. Tujue watu wako namna gani. Kalonje, hebu nataka tu nikuulize swali moja. Ama nataka uangalie, nataka uangalie kamera hii. Na uongeleshe wale wasio na kuangana roho mbaya. Nataka ni kuna watu wanakuangana roho mbaya, roho chafu, hawezi wakasaidia mtu. Wewe unaweza waambia, unaweza washoaje? Mzee, pande yangu nime give thanks kwanza. Na msee yote yako huko inje, chochote tu unajua ukipata, jajare pia na kubless. Sana give thanks. Sawa, se huanga na roho mbaya, kwa change bana. Wakue na roho safi. Wakue na roho safi. Wow. Give thanks. Wow. I'll always give out. Kalonji, you will always give out. Yes, you will always be a blessing. Yes sir. Utakuwa baraka kila time, sio? Wewe bro, endelea na chopacha, mimi niendelee kufanya mashughuli zangu mbili tatu hapa town. Je, itakuwa namna gani? Barikiwa sana. Hebu nipige picha.